Nadhani wote mnafahamu mheshimiwa mwenyekiti ameeleza kwa ufupi kwamba tume ya kudhibiti ukimwi nchini iko kwa mujibu wa sheria na imeanzishwa kwa sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 9 Januari mwaka 2001 sheria hii ndio ilitungwa na kupitishwa rasmi, na hivyo basi ikawa na uhalali wa kuanzisha tume ya kudhibiti ukimwi katika taifa letu. Mheshimiwa mwenyekiti amesema hapa vizuri pale mwanzo kwamba sheria hii ilianza kufanya kazi mwaka 2001 kadiri tatizo la ukimwi lilivyokuwa linaendelea katika taifa, ilionekana ni lazima kuifanyia marekebisho ya namna moja ama nyingine. Na hivyo basi serikali kwa kupokea ushauri wa wadau, lakini serikali pia kwa kuzingatia ushauri wa watendaji wa tume kwa ujumla wake, mwaka 2015 tulifanya tena mapitio ya sheria ya kudhibiti ukimwi Tanzania. Lakini toka mwanzo tuliamua kwamba tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania iwe ni taasisi ambayo itajitegemea kwa kiasi kikubwa, lakini ifanye kazi zake chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ofisi ya waziri mkuu imepewa kazi ya kuratibu shughuli nyingi za serikali ambazo zinaangukia kwenye sekta mtambuka, na tuliona kwamba hata tatizo la ukimwi ni tatizo ambalo limetambuka linakwenda katika sekta zote. Ni lazima tuanze kufikiri kama taifa tutaendeleaje kusimama wenyewe ili tuweze kufanya vema mapambano haya dhidi ya taifa la tatizo la ukimwi bila kutegemea sana misaada kutoka nje. Mwaka 2015 pamoja na mabadiliko mengine yaliyofanywa kwenye sheria, mabadiliko yaliyofanyika ilikuwa ni pamoja na kuanzisha mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi Tanzania AUTIS. Na mfuko huo uliunda mabadiliko hayo ya sheria, serikali iliamua kwenye mabadiliko hayo ya sheria kuunda bodi maalum ambayo itaanzisha mfuko huo wa kudhibiti ukimwi, na mwenyekiti wa bodi hiyo anateuliwa na mheshimiwa waziri mkuu, na wajumbe wa bodi hiyo watateuliwa na mawaziri wenye dhamana. Na tayari mfuko huo umeshaanza na bodi iko tayari na mwenyekiti yuko tayari, na mtendaji mkuu wa tume bado ataendelea kuwa ni katibu wa hiyo bodi ambayo itasimamia mfuko wa kudhibiti ukimwi nchini. Takwimu zinaonyesha kuwa Tanzania imepiga hatua kubwa katika kudhibiti tatizo la ukimwi, na mwenyekiti nampongeza sana. Naamini mafanikio haya ni pamoja na kazi yako nzuri. Kwa nini tunasema kwamba tumepiga hatua kubwa? Lakini nitaomba niweke vizuri hapa na Watanzania kwa kweli wapate taarifa hizi. Kiwango cha upimaji wa VVU kwa Watanzania kimeongezeka kutoka 61% ya makadirio ya watu wanaoishi na VVU ama VVU kwa mwaka 2016 hadi kufikia 83% kwa mwaka 2019. Jambo hilo ni ongezeko kubwa kwa mazima na kumwezi. Lakini vilevile matumizi ya dawa za kufubaza VVU na ukimwi, yani ARV, kwa wavivu, kwa wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao wanajua hali zao za maambukizi. Hapa ni lazima tujue kwamba msisitizo unawekwa kwamba pima, jua afya yako,
kutumia dawa fubaza virusi vya ukimwi. Kwa hiyo matumizi ya dawa za kubaza VVU kwa watu wanaoishi na VVU chini ambao wanajua hali zao za maambukizi yameongezeka kutoka asilimia 90 kutoka asilimia 98 mpaka asilimia 95. Kwa hiyo hali hiyo imeongezeka kutoka asilimia 95 hadi asilimia 98. Kwa hiyo kuna ongezeko. Kama tulikuwa asilimia 95 mwaka 2016 ya watu ambao wanatumia dawa ili kufubaza virusi vya ukimwi, hiyo ni jambo jema sana. Sio hatua ndogo, asilimia 95 mpaka 98 sio asilimia ndogo. Kwa hiyo mwenyekiti, nakupongeza kwa sababu uliongoza kamisheni iliyofanya kazi hiyo vizuri na tumeweza kufikia hapa. Lakini vile vile tumeona kwamba vifo vinavyotokana na ukimwi, ndugu zangu, vimepungua. Vifo vinavyotokana na ukimwi vimepungua kwa asilimia 50. Hiyo ni taarifa nzuri sana. Kutoka vifo 64,000 mwaka 2010. Mwaka 2010 vifo ilikuwa ni 64,000. Lakini mwaka 2020 vifo vimefikia 32,000. Punguzo la asilimia 50. Mwenyekiti, uliongoza ile kamisheni ya mwanzo, tunakushukuru sana na tunakupongeza. Na kwa kweli tuwapigie makofi wale waliokuwa wajumbe. Na tunaomba wajumbe ambao tunaingia kwenye kamisheni kwa sasa na sisi tujipange sawa sawa. Tasikitisha kwamba sisi sasa tunapoingia vifo vinafanya nini? Vinaongezeka. Na vifo vikiongezeka maana yake ni nini? Matumizi ya dawa za kufubaza yameshuka. Halafu jingine kiashiria cha vifo kuongezeka ni kwamba wale wanaoishi na virusi vya ukimwi hawajitokezi, kwa sababu lengo wajitokeze, lengo watumie dawa, lengo wafubaze, na wakifubaza vifo vinafanya nini? Vinapungua, kwa sababu hata magonjwa nyemelezi nayo yanapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo takwimu hizi zinatupa matumaini makubwa, na kama tutaendelea kuzitumia sisi kwenye kamisheni yetu na kusimama hapo katika kuhakikisha kwamba haturudi nyuma ila tunaenda mbele, itakuwa ni jambo zuri. Kiwango cha maambukizi katika jamii, yani HIV prevalence, zinaonyesha pia kiwango kimeshuka kutoka asilimia 7 kwa mwaka 2003-2004 hadi asilimia 4.7 kwa mwaka 2016-2017. Kwa hiyo leo tunaposimama, tumetoka huko miaka huko nyuma, kiwango cha maambukizi kilikuwa juu, lakini sasa kimeshuka. HIV prevalence imeshuka toka asilimia 7 2003-2004 mpaka asilimia 4.7 2016-2017. Lakini jambo jingine ambalo tunapaswa kujipongeza ni maambukizi mapya ya VVU kwa watu wazima. Sasa sisi tunaposema kwenye utafiti huu uliofanywa, tunapomwita mtu mzima hapa tunasema ni kuanzia miaka 15 na zaidi. Hao wote kwenye utafiti waliangaliwa. Kwa hiyo kiwango hicho kimepungua, maambukizi hayo mapya yamepungua kutoka 110,000 kwa mwaka 2010 mpaka 68,000 kwa mwaka 2020. Kwa hiyo tunaona kwamba pia tunakwenda vizuri. Na maambukizi mapya pia tunayatizama kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa sababu wakati tatizo hilo ukimwi lilivyoanza, tuliona na kugundua maambukizi mapya pia
yalikuwa kwa kiasi kikubwa kutoka kwa mama tena mama mjamzito kwenda kwa mtoto. Lakini ile mother to child transmission nayo imepungua kwa kiasi kikubwa. Na hiyo maambukizi mapya yameshuka kutoka 18% mwaka 2010 mpaka 7% mwaka 2020. Hongera kwa kina mama wajawazito wote waliotoa ushirikiano, lakini hongera pia kwa mtume, lakini hongera kwa serikali yetu. Kwa kweli ni faraja kubwa unapoona maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kutoka 18% mpaka leo tunasimama hapa tunazungumzia 7%. Ni kazi nzuri imefanyika. Tume management tunawapongeza sana, lakini kwa kweli serikali pia inapaswa kupongezwa, hapo kazi kubwa imefanyika. Tumeokoa sana watoto, tumeokoa sana watoto ambao wangezaliwa na maambukizi bila wao kutaka wala kutarajia. Kwa hiyo hii ni kazi nzuri imefanyika. Sasa niseme tu licha ya maendeleo mazuri ambayo nimeainisha hapo juu, bado kuna maeneo ambayo yanahitaji kuimarishwa zaidi ili kudhibiti VVU na UKIMWI na hatimaye kutokomeza VVU na UKIMWI kabisa. Na kutokomeza UKIMWI tunaweza kuzungumza, tukisimama imara tunaweza, fanya kazi tu vizuri kwa kweli tunaweza kabisa kutokomeza UKIMWI katika taifa letu.